Mtu wa Mungu, naomba nikutie moyo katika vita unavyopitia maishani. Mungu ameruhusu hivyo vita, maana anajua njia ya pekee ya wewe kuendelea kuimarika katika maisha yako ya imani na mahusiano yako na yeye ni kwa njia ya hivyo vita na hizo changamoto unazopitia maishani. Kumbuka siku zote, uwapo vitani, haijalishi hiyo vita ni kubwa kiasi gani, si kubwa ukilinganisha na vita vilivyo mbele yako katika siku za usoni. Vita vya jana vinakuandaa kwa ajili ya vita vya leo, na kadhalika vita vya leo vinakuandaa kwa ajili ya vita vya kesho. Wakati Daudi akiwa peke yake kule nyikani na kondoo za baba yake, alitokewa na dubu na simba. Daudi angeweza kukimbia, maana kwa kweli ukilinganisha dubu na simba na Daudi asingekuwa kabisa na uwezo kwa namna ya kawaida kukabiliana nao. Lakini Daudi katika ushuhuda wake kwa Sauli alisema kuwa Mungu alimwokoa na kinywa na makucha ya dubu na simba. Ushuhuda wa vita vyake vya jana vilikuwa kianzio vya vita vyake vya leo. Daudi aliandaliwa na vita vyake dhidi ya dubu na simba kukabiliana na Goliati, maana Mungu aliyemwona alipokabiliana na dubu na simba alikuwa na uhakika kabisa kuwa ni Mungu atakayemwona atakapokabiliana na Goliati. Usidharau vita vyako vya leo, maana vinakuandaa kwa ajili ya vita kubwa zaidi kesho. Mungu anaikuza imani yako kupitia vita vyako vya leo ili iwe imara vya kutosha kwa ajili ya vita vyako vya kesho. Usikubali kunyong'onyeshwa na pito lolote la leo. Chukulia kama ni maandalizi kwa ajili ya mapito makubwa zaidi kesho. Endelea kumwamini Mungu katika lile ulipitilio leo. Katikati ya vita unavyopitia, ukihakikisha haya unayafanya kwa uaminifu na nidhamu ya hali ya juu, utu wako wa ndani utazidi kuimarishwa katika hali hiyo unayopitia. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Sio kila mara unapomwona mchezaji anaingia uwanjani kwa ajili ya mechi au mashindano. Mchezaji anaingia uwanjani mara nyingi zaidi kwa ajili ya maandalizi na mazoezi kuliko anavyoingia kwa ajili ya mechi au mashindano. Kiwango cha ufanisi cha mchezaji katika mechi au mashindano kinategemea sana alijiandaaje na mazoezi aliyoyafanya. Kuna mazoezi anayoyafanya mchezaji ambayo yanamuongezea nguvu, yapo ambayo yanamuongezea pumzi, yapo yanayomuongezea ujuzi, uwepesi na umahiri. Ninachojaribu kusema ni ubora wa mchezaji hautokani na uwezo wake wa kucheza au kushindana, bali maandalizi yake na mazoezi yake. Kadhalika katika mambo ya rohoni, maandalizi ni muhimu mno. Usisubiri upate shida ndo uombe. Yapo maombi kwa kusudi la kupata majibu ya mambo mbalimbali maishani, alafu yapo yale ambayo ni maandalizi na mazoezi, hasa yale ambayo unalazimika kila siku kuamka kuomba. Unapotegea maombi yako binafsi au yale ya kanisani kwenu au kikundi ulichopo, unajitegea mwenyewe kwenye maandalizi na mazoezi yako ya kiroho. Kadhalika usomaji wa neno na kufunga. Vyote hivi ni mazoezi ya kiroho yanayomuimarisha na kumtia nguvu mtu wa ndani ili siku ya mechi, changamoto, taabu, shida, uhitaji uwe upo vizuri kukabiliana. Wengi tunafeli siku ya dhiki maana nguvu zetu ni kidogo. Hatujajijengea nidhamu ya kuomba, kusoma neno, kuhudhuria ibada, kufunga naki ambayo itamuimarisha na kumuandaa mtu wetu wa ndani kwa ajili ya siku ya uovu na vita. Kama mazoezi yalivyo ya muhimu kwa ajili ya kumuandaa mwanamichezo hodari, mahiri, mwenye ujuzi, pumzi na nguvu, kadhalika mazoezi ya kiroho ni muhimu mno kwa ajili ya kumuandaa wewe mwenye nguvu za kiroho, pumzi ya kiroho, umahiri na uweledi wa kiroho. Acha kuendelea kupuuzia mazoezi ya kiroho. Itakugharimu siku ya vita. Kumbuka, jasho jingi mazoezini, damu chache vitani. Jasho kidogo mazoezini, damu nyingi vitani. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utaua hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwepo baadaye. Mwanzo Timotheo wa kwanza 4:8.